mimi ni wako, wenzako wanaona wivu, tunapoishi mimi nawe, mimi ni wako, usife moyo. Wasiwasi kwangu ondoa, jiepushe na majirani, mimi ni wako, wenzako wanaona wivu, tunavyoishi mimi nawe, mimi ni wako. Wapi? Kilimanjaro, hakuna matata. Kiwa na Blai. Long, hard climb. We're almost there. Right, Richard? Atta boy, Mikey. You're the man. Go, Okay, fearless leader. I'm just glad it wasn't me. I want to show you where we're at here today. Over here. You on this point? Top of Kilimanjaro. Wait! It's a tough slug. We made it, right? Hapo zamani nilikuwa mjinga, kila utakacho ninakupa, lakini sasa nimekwisha butuka, sitazitoa pesa zangu. I still feel like hell. This elevation. Well, I'm gonna be right by it. Is this the hardest thing on a guy? But if you just go slow and easy, you can overcome it. And I think once we start going back down again, we're gonna get our energy back. Yeah.
Mapatu nilikuwa kuona siku habidi macho yangu nilikuwa kama niko ndotoni mama patu shoka yangu mama kweli hujafa hujaumbika na habidi ya walimu.